Mimi kwa jina naitwa Sara Kiia na miaka 45 na naishi hapa Namanga Tanzania. Pia mimi ni mwenyekiti wa kina mama mpaka wa Namanga. Tumeona hapo ndipo njia ambayo tutaonekana na pia ndio sehemu ya kupita watalii. Ilikuwa mbaya sana. Hapa tulikuwa tunaogopa hata sana kusogelea. Kwa kweli ilipounganishwa hii umoja wa nchi zote, tumeona kwamba tumepata upendo. Tunachanganyikana wamama wa Tanzania na wa Kenya. Tunakaa pamoja kuhusu ushanga. Mimi kama mkazi hapa tunawashukuru sana benki kwa kufanya hiki kitu kizuri kilicholeta muungano wa nchi zote.